Ano babe. Na kutumia picha sahi na kutumia sahi. Ah niko busy mali na ah sahi na kutumia picha. Haya sawa. It's my car, you know. I'm going to go live. I'm going to go to the house. Chelewa, ndo huyu sasa. Ah, mwanamchomea mwanzo. Nyumba yao hawa ni ndogo. Lakini songe pole pole. Nyumba yao ni ndogo, mkingia tu wili excess. Ndio hizo tukagazwa watu mwanangu. Ina maana ina round about.